Sisi viongozi tuliojiondoa na chama leo hii hapa, kwa jumla yetu haturidhiki na mfumo mzima uongozi uliokuwepo, kuanzia makamu mwenyekiti Zanzibar hadi leskops pale makao makuu. Kwa niaba ya wenzangu tuliojengua, sio taarifa yetu, haturidhiki nao mfumo ule, na ndio sababu ya kujihengua. Leo ni mwanzo tu, mwendelezo utafuatia mawilayani mwetu. Tuko huru kuanzia leo, hakujapanga kwa chama chochote, kila mmoja yuko huru, ataangalia nafasi gani aende, anahitaji kuwa na jukwaa la kisiasa. Hii ni taarifa rasmi. Kama viongozi wa siasa ilikuwa tuna malengo na target zetu tufike kwenye hatima ya kushika dola, lakini pia ikitokana kwamba hatukukamata dola, tushirikiane na serikali ili kupata nafasi za kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini sasa ukijaribu kutizama, yani tuna tofauti ya mizozo isiyokwisha, hakuna mtu asiyojua. Hata hivi juzi sasa sisi limetufanya hatufiki mahala, bora tutulie, tutizame hatima nyingine, na kwa vile tuna hobi ya kisiasa, baadaye tutaangalia nini kitakachotokea. Lakini tumejiengua kwa sababu hizo mizozo wenyewe kwa wenyewe, ubinafsi ule kisiri. Chama hiki waasisi wetu walijenga kwenye mhimili, ilikuwa kina foundation nzuri, lakini ukikitizama, kwa sababu leo kizungumza ukweli watu wanaona kama ubaguzi, lakini ubinafsi umekisiri kwenye chama cha wananchi kafu. Ukijaribu kutizama kurubezi hizo zote na nafasi jinsi watu wanavyopeana, sasa wananchi wamepoteza mwelekeo, wanapoteza imani. Sasa tumeona, na ndio maana pale mwanzo nikasema sisi wa kaskazini tulikuwa tuna wazee wetu walikuwa wanatuambia kule, kuna maneno anazungumza bwana, muungwana akivuliwa nguo huinama, asimame vile vile. Sasa na sisi tumeona bora tuachie wenyewe endeleze mizozo yao. Yeah.